Honorable Nurokanga. 3 minutes. Honorable Nurokanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Orera Ward, Aspirant 2027. Acting MCA, elected 2027. For Ward, Orera Ward. The Speaker, naingia kwa mada, natangulia na hii mada ya Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Wachuri wa Jakoya. And Mr. Speaker, inafaa ujue ya kwamba 2027 Ruta ako na kura moja, mimi Nurokanga niko na kura moja, mwingine hapa ako na kura moja, na mwingine na mwingine. Mr. Speaker, nataka nikuambie ili 2027 kura ambayo inakuja, nyinyi pigeni tu mdomo hapa mkisema oh Ruta anaenda paka 2032. Oh, hakuna mtu anatoa Ruto. Oh, nani alijua? Ni nani alijua ya kwamba Raila Odinga anaweza sema Kibaki tosha, Kibaki aondoe uongozi, Kibaki aondoe uongozi wa Moi. Na ilikuwa na deep state. Nani alijua? Mr. Speaker, ile maisha tunakaa saa hii, ile maisha ya saa hii, tukiongea sasa maisha yenye vijana wako saa hii na wamama na wasichana, wale wasome wako na degree, wako na master, wako na PhD, wako na diploma, hawana kazi. Yes. Kitu ya kwanza, Mr. Speaker, hatutapiga kura kwa sababu Raila Odinga ameungana na Ruto. Hiyo ndio kitu inafaa ujue. Point number 2. Point number 3, hatupigi kura kwa sababu Ruto amesaidia Raila akaenda AU. Hiyo ni benefit yao huko. Hiyo ni benefit yao huko kwa nyumba yao. Raila akienda AU ataandika watu wangapi kwa hii bunge? Kama amepatiwa mkate na ajaleta kwa hii bunge, lazima tuongee ukweli. Na mimi sipingi, namwambia ukweli. Bunge la mwananchi limesimama na Raila Odinga vya kutosha. For long. Sita for that. Hiyo sio for that. Na tukua si mtu. Na tubembelezi. Don't ask me any question. When you are speaking to me, I'm very quick to that. Listen. When I'm talking, listen. Don't take any question. Can you give me a time here? Okay, continue. Okay, continue. Okay, continue. Okay, continue. Okay, continue. Okay, continue. Okay, member mwenye anako flosa hii alisema vizuri, mwenye alimpea 80,000 ni Raila Amolo Odinga. So mimi najiuliza, anasemaje Raila Amolo Odinga kuna kitamsaidia nayo, na Raila Amolo Odinga alimpea 80,000? Atuambie kitambaongea ODM, hakuna kitu yote ni Raila Amolo Odinga asampea. You know swali yangu. Swali ya pili, yes, niko nayo. Nuru, nasema hakuna kitu yote Raila Amolo Odinga mwae leta kwa ground. Kuna watu wenye wako na certificate hapa, Raila Amolo Odinga hajawahi kuandika kazi. Sasa mimi nataka kuwauliza, wangapi wameenda kwa ofisi ya Raila Amolo Odinga wakakosa kazi? Mr. Speaker, sawa. Nitaanza na swali ya Moshi. Yes. Order. Ni swali mzuri sana. Ni swali mzuri sana. Mimi kama Nurokanga nimeanza kusema sipingi Raila Odinga. Kitu ya kwanza, nimesema na nitarudia ya kwamba hii bunge la mwananchi personally, mimi Raila Odinga achainipea pesa mingi kando na hiyo 80,000, nakubali nayo mimi peke yangu. Nimesema mimi peke yangu. Baba alinitumia pesa kwa magonjwa ya mtoto yangu, nilishukuru. Nimesema wakati amekimbiza ng'ombe akashika, vijana wengi wamesoma, mimi sijasoma. Naongea behind wananchi. Tuongee behind mimi. Mimi naongea behind wananchi. Behind wananchi. Kwa mimi naongea. Kwa sababu wananchi. Sio behind. Wanda. Nyamaza niongee. Order. Wewe ukiongea ukiongeleza unanyesha. Kwani wewe unanyesha? Order. Hawa wananchi wote hawawezi ongea. Lazima tukue na mtetezi wao. Ndio nimesema kama baba Raila Odinga, kiongozi wetu ambayo tunapenda, wakati ameingia kwa coalition na Ruto,
angesema bunge la mwananchi kuna watu wamesoma waweke kwa kanjo, waweke kwa kanjo hata wafanyie barabara. Ako na uwezo, ako na uwezo. Wameshapoli watu kutoa kwa pale kwa situ walikupelekwa kwa kazi zingine. Yaani mtu unapelewa, unatolewa kazi, unaweka kwa kazi nyingine. Kwani hapa hakuna watu wako na digrii wanaweza fanya hiyo kazi? Hakuna watu. Hadi ma master wako. Memba ameuliza ati ni watu wangapi wameenda kwa ofisi ya Raila wamekosa kazi kwa hii bunge ya Jakarani. Watu wameenda na ni wengi. Na watu wananiambianga wanaenda huko Sifuna nafunga ofisi. Wanasema Sifuna yuko na ako ndani. Bwana, mimi nakujibu swali. Don't be stupid. So, Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Mimi ukweli itafanya nikufe. Ukweli. Lazima tuelezane ukweli. Kama kitu ni mbaya, tuseme ni mbaya. Ni vijana wangapi wamekufa kwa maandamano? Hizo familia zimepata nini? Mzazi akiamuka anakutana mtoto wake alikuwa university anakutana na kaburi. Unafikiria huyo mzazi anafikiria nini? Alafu kesho asubuhi ama jioni anaona mimi nimezofika na kasirikanga sana. Na nikikasirika natoanga vitu mbaya mbaya. Mr. Speaker, mimi Raila Odinga mwenyewe aliniambia hawezi salimiana na mikono chafu. Mwenyewe. Mwenyewe. Bwana. Nani bwana? Wajana. Raila Odinga ni mara ngapi amesema Kenya mzima? Hata wakati alikuwa kwa re. Aliambia nini wananchi? No handshake, no dialogue. Mzazi anaamuka anapata kaburi ya mtoto wake na hajapewa kitu. Sawa, oda misokanga. Can you allow me to take one nini? Point of order. Don't take any question if I have. Order, Mr. Member. Utamu wa bunge ndio hiyo sasa. Lazima watu wacheke, lazima pia tupate ma point. What is your point of order? Yes. Nasikia member.